pana iko hapa. Haiko hapa. Maneno na je. Toka bali. Na nikitoka nikipanda juu naenda kuiga. Kaya si maneno ni ile ile. Na nikakuja hapa nikasema mimi ni mnani tosha. Nataka ni kufa na kuhuyo. Mimi kutoka pale. Ukioniona nikija natoka hapa nuka segera na toka peli na iko mkerwa. Mpaka ya wateni na wajaluo huku. Na kutoka mkerwa. Mpaka juu huku. Gharama peke yake. Ni mwene.